Vamos a ver.
Rimbareni wangu watukufu wa mandani waje wahunde na utabifu kumfonti hao abongea bori kanza tulize samaha hiyo ngalipo ukaya wangu wa mandani watukufu ikawa zohanu kwa majizo wa ushinda wazikamilisha abongea kwezi ngalijua wa shariwe havanu abukaya shariwe havanu Undo daho ni hanyu maudu dosu kwikaho ngalibalia bwana harusi ya njeda honi abongeka ya wanungu abalia bwana harusi wanu wanya mtenda honi wanuja walaze mwana wa masihu ya hejuma ushelewa osiku wanu wangyo kaunjia mwana dahoni abongeka kwezi Karituka wale nositi wafubi, akwaze nukopi ya zonde
maudu ndagoze nongozi yoka uzidi ule shalelo rtoka ngari mparani banu njeo daoni hanyu nje mlione nsijoka wajeni osukwa maudu yende mana raka hanzari muta jeni lelo otukufu wa hanyu njeo daoni ikao emwana oi emru ya mzaya otumboni ahe upara swali Ibrahima ikao wande mbaba ya zaa idarusi mwaka mjili ya oi ye mjomba mwanda oni hunu ikao ngure mwabili alimwana ajinu wondo wangu ikao luwangu wainisa lebunjili olinu ngabo ni mbaba ya dunga ya woi kao ni mbaba ulelwe mwana woi na woye muhimu au kwa uonde kao ni ujuo za nungo za heze takutika za zibia uonga njomba ukaya woye muhimu rano la mzaya au kwa ini ulazo mungu uonde ujuo za nungo za heze ikao hala umjina veni ya majini wangu wao wawarahu waonde mazo amana wahongi kao ndo walu dahoni hunu wabalia le dahodinu abonga wangu wenji wenji shanga mkia ukaya nga sarumusa mihu wangu wao nga ntua wakumbuwa maudu eni kwa kanza fangeno uwe ujozifanya maudu shalelo yago yeni joka hanza kana uzihidwa ya umaudu mbe lazima jane ya asihelewa abunga kwezi yeka hanza ni mpareni nje mwone ye mrumusha hanyu naeda ula hanyu maudu nji joka wajeni nji joka waka enga nonda huu hizo ni zabari la kahanza mpareni wasikuwa lolo hinu nje mwone ila ula hanu wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Revu yashaka asiru lao angebo lulao uwa kamutu dare salamu uwa karibisa chika mpa karibisa wada honi nguru hitu wa madalaunu amunge wa hawaka la wenda hulansi kabili nuwababe kawa walula wada honi amunda hulansi wana mama dibana ya lahum jini tsara na hamada muri ya lahum jini haya na isufa useni ya lahum jimajwe ya bila shaka mizi na ukamle haku no mimle shazi na majuza mama uwe mkote na kazi ne mze wa hatu hajistrozi ya lahum jini tsara doi ikawande mtafatiha uloda honi abo bila shaka wadwa tipi ya kwa yabo shale uka tusuma na katusuma karta seka tasaji suma uwe abonga ngo karibisi wangu wende shewa bila shaka rutu kushagana abonge bwa haji Ibrahima ela tabu ya fanywa banu katsairo o wa dzadze wali fanya shaula shinu sase katero wasalamu alaykum mama rasul
Gari chibi wao no maswidi waho wase wa hapa ikao duwa kitekele za hawa yeshudi gari wangao karma ine kama metu yeshudini wafili na usalama ili ijeri kwe kayo mavela urochile au nifanye zero jino shama gabo tarifa ikawo mwoleo yofanya hine rinarambao ni detmi vinise yeshuhudi inu wa msalama ili ijeri kifanye zasa ya tena ishawa Hakika habituli wao ni namna ikao toto jimu wendo na uretei yao kumanaza nefashu ikao mena msima yao angalia kwenye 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 I'm gonna go to the hospital.
vile wasimama huko haruma la sala ya onya pala wewe ya huko dele tiji la chomoni haruma wa chini ebebe eta fayo isaile Baadi ya mwonga njopara mzee wa hatu iji ndu, benga hende mwana.
chazo kiri ya gya kwe mikro. Ya bago mi bwana harusi. Ah, inshallah. Mbona shiri. Oh, hadani hai hamle siku na mtume. Ngambushe lenga jamara haba, neze tosa no nanya mwanifanyawo. Nga mwanzu kamle na parema na mashababi ya jafanyi manamaji. Chasu wa kali maniloma, na mtu wameza hangu mimi. Mida ikana, minti na bala fe. Karibu bwana shababi ujomu fanyi manamaji. Na yaba ya dekanda wa. Ah, là, qu'est-ce que tu as dit? Jai Rasulillah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Fatiha. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي أحل النكاح وحرم السفاح حيث يقول الله تبارك وتعالى في سورة النور بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم وإن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضلهم والله واسع عليم وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائم إذا آتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه إلا تفعلوا تكن فتنة في الأرض وفساد وقال الإمام الشافعي رحمه الله إن الزواج مباح لأنه قضاء لذة والنيل الشهوة كالأكل والشرب سماحة العلماء آباء وأمهات الإخوة والأخوات أحييكم بتحية الإسلام وتحية الجنة في الجنة ألا وهي وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كيف تقوف كما العادة نسوة نكيم لها كوبا وشوك طوانغو نساقنا لك نارو أو نجمي أنجور نجزيم إكاري جورو بانو جبانو كويسي سوبوة محفالة آيات القرآن غرجو كما تزيماني مانا حانونا شوين محمد شعيب تفضل مشكورا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ
أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير وإن Yeah.
بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما وهدى
بارك الله فيك. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعلناه إماما وقدورا وهدى يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه مما نسينا وعلمنا منه مما جهلنا. آمين آمين آمين. Ala sanga jomiga kalimat wangu wa ishan wa zimana fuluwa tu Sudir Ahmed Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alameen Alladhi ahalla nikaha wa nadaba ilayhi والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم في سورة النور وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم صدق الله العظيم. Kwezi maulama wa dini, wazee wa hatu notabilite ya henga zija kamili au ya he komori kamili, wadaza hatu ikawo mzanga nyiha hoso ni weshi wanza shimu hanyonzi pia ya mabekao doya ravumbabanu nane mashababi ili njemshuhudie ndola yinu hum dunia na akhira insha Allah. Ikawe ndola yinu mparo vanu ni fami bibi handani de fami ya Muhammad Ahmad Muhammad Ahmad ye fami ya hahe yunganya ne fami ya he bibi wa hahe Sinti binti Salih zihunza ni haze famiizo zimpare ili mje mshuhudie yendola ya hoa na hawanu ileika mwauruho masooni watijoka masi alamenji ya udoju uzisa ewa na wala, ewa la hindri ewa la ngwendonda ewa watanganyando hauka mtume sallallahu alayhi wa sallam rika hunga mhono hoso ni mwemi rongozi ya hae ya handa a'linu hadha nika wajaluhu fil masajid wadribu alayhi bitufuwa mtume sallallahu alayhi wa sallam angurambio hena mna iyo ikao yome ngo ni mwemi rongozi ya hae ikao si wakumori hamariyele wakabisa sihi shenkeza kabisa dohoso ni mwendola au kama tumemwa boya uka na mdove nuwaze ndola za hanyu na mungili yete nguwa hamada limu nana kuraha na limu ili wajoro wandoshu hudia zendola za ho wana hanyu au kawo silamu kautsu hanza wadoka atuhuma harwedi ni ya hatu ebenge mtumeha kaurusu ya hena mna iyo watu likubali ngari shenke zao na uduga zila amri za hale inde maana mkonsi jawunu ngari jori kensi rishuhudie zendo lazimu rishileye o wakati ikao do mjuhuono o wana wadudana waloka wana njema hasibabu ya ukanga zijo urengeeza edini ya hale wajawuti na hatahamba uka bal hata zendo la hizo ikanga mzifanyao na mdomu njiria na hari wa mesihi kibenge ya wakejaka weka leori hunsa nyaru malasale halimu ike yoti msihiri au kamtume sallallahu alayhi wa sallam hamba ukaya
haini bahanu njou parisi wale yoswala na mswali ba ilome ngoni mwele kado ikao mnyezi mgu subhanahu wa ta'ala ya nikalo doka hanja ili yae ardu yonsi pia yoto hara haini bahanu yoswala ijumni mura ntekeleze yoswala ebenge hamweshi watashinu umumsihiri wajawu wajawu tena hataridungwa wasu ya wararu hamwe hadithi hiyo hamba ya wadribu wa alehi bidufu na mfarikishe zengo lazimu zitike hamade madziho haukika wa mrando madzihoni wa mruka zidubu au wa dosu ni Qur'an au wa doja na dhikri sha eshijoho nesa ukando ola unti msiba nikawa parhani hanangu wango ikawa oo nga mjuka vazima wa mruwa dofurahishana na mdore maanangu ona inuramba uli tufufu na mdore maanada iliva kefuraha obaina hoa nwa ume na wanguwashe ifarikishe obaina ya humsiba nani obaina hefuraha ya mwanada ibenge awari kwanzani wonese mbabi hiyo ya ukaya si wakomori siwele wangu wa ilini ya husilamu hususu wa duhani maumba wangu ola na singa liombao mnyezi mkukamu wa benze zendola zifanyishi hao matigoka ndola zijoto fanyishi hana mafukoni hili ikao kazi tushi na za hutanya hukume hauke kazi doja mahala ni jahumu ya wonga ramzo osila muwaha kuke na wana njema hata mtume sallallahu alayhi wa sallama haone saharu ma mbromozi kao wambani wei al-imamu al-muzni Imam al-Muzni hama ukaya harumema kali ya hae ya ukamtume sallallahu alayhi wa sallama hadotu kiwane zendola za kisiri yani zendola zifanyi wao batoa nruwazi juwa shangi la limuwa kemtanga niho obaina hefami bali hati majirani wajuze wajuka wanamusa watanga niwa umesha rachambu na mbuna shani tekeleza aya Qur'an ibami kawo yangwa Nikao ni ya kaurifanyilie barnamaji Nani kari uwa hatu harumaze aya Zabili ya kausoma haruma surati nuru Harambi ya hee namna inu wa anki hul ayama minkum Waswalihina min ibadiku ila akhiri hali al-aiz Ya wali jodhulu mbabi Ehikari wasuli haruma daraja ya ndola Vasoma aya za ndola Karita tozi funguwa mbahi Denge ngari juu ya ukabanyo Hanyozi pia haini mruha kiosungu hafundi Sha haini mrunge na osi kile juu kurudishi wa hamwemi kiroyimu Haukata watse mruzi ujue fasira heze aya za ndola Pia neze hadithi za ndola Hauka haini usiku ze ayanda zinu wizo Kazi tubadili e fasiri da ila uyo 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 Ewe nge mnyezi mgu subahana huwa taala murila azimishu ni namna ini Wa ankihu l-ayama minkum Waswalihina mina ibadikum wa imani Mnyezi mungu lazimisho wa uume hee daraja ini ya ukaya Zendola ekanga mzifanyao sha na mtunderanzi na otundi kudawunu al-ayama wanruawu wa ankihu na mloole au na mloozi wa wanruawu al-ayama wa mlikaudu watona wanruawume kuhuli hudu wanruashe haukamyeze mgu subahanahu wa ta'ala hajua ya ukawo umma unu unu umekawo winchi wa hawohanza wa inchi hawa msajaja na siyo silamu yuja ili utartibishe enamna ya humu mbano haka hanzae zeo za huwa na adamu zibakishe babu haka hanza ili wa makinifu wa hunu salama wa hubi na adamu ukae babu yudi mana aluka na muangadisha alu watu na mwaume mwalone hasibabu ya ukae kama za mwende kinyume mwayabu ahunga mjawezi ujiri kama mwamzende ya alone mungumisha ulona mungu Dengwe makati yanu na zijirio. Na zijirio, na mzishi yao, na mziho nao, bali hatema naibu, wazifanyao. Hasibabu ya ukare, nuhosu ile makati ya miso yanu, na mbondola zingi zifanyi wao, hali ya ukawaruashe, kwa mtu alakiwa. Yewali wahe manamushe, ranzido wakati ikao, Emanahe haka na mrumme Vabiramezi ni aumira ruyatumwa na kutuwabe eva nga we mbuhiri Angila dimorita ya mrumme ajia huluole Vahefundi Hede mwabwe ukaya Wama ada makajatowe masurufu ya hae Na richeshe fungo
ebenge ngaranzori woni siya ukaya ritsiwa sule daraja hiyo dau silamuka hanza kubo hifadhi ya dini ya hatu nane zeo za hatu nane umakini fuwa hatu ebenge yode mana ya uka na msumbuwe mwa mwaume wanwanashi kao kwa tindolani ili mfanyeze mwola hosuni mwanyu beka mjangia he namna hiyo ngabajuka amani abake usalama, abake ubora, abake mahaba, hosu ni mungu ngano wa mungu wa yeye. Nane maramu mungu harimanyu, wanruawu mekanga mlolao na mtunguo wanruawu, uwanashe maramu mungu. Hasibabu ya ukaikanfa ya hena mna iyo, yode ujoka sababu, abake umaki nifu wa kiroho, abake umaki nifu wa kimaesha, eka utungu wa mrumshe kawo leongo ujoshi, nubadi ya nefikira wena ye za kimungu. Baada yao, nyezi mwengele ya hosu ni mwe aya inuyo. Mwone soka, inyakumu fukaraa. Yobonihimu Allahu ni mfabulihi. Hauka kabla ya hemi romozi hiyo, nga waka ujizia ike kwa lola. Hasibabu ya unai, hasibabu ya chida, ya uka kwa tushida wa lola. Vahem nyezi mwone soka ya, hauzahamu hifadhiye ni miyahamu, bahina mazimie ya ukaya, madama mnyezi mgu hamrande ni ukanga ni wanono. Madama mnyezi mgu hamnika ni mvuyu ya huu otajiri. Mnyezi mwamuka ekale onga ni mafukara, shanga ni na unono, ahina mloole. Mzido fikiri wa fukara wa hanyi. Beka mazimi ya uka mloole. Ili mhifadhi ya nini hanyi. Ili mhifadhi ubinadamu hanyi. Ili mhifadhi eza uzahanyi. Yuhunihi mullahu mifadhunihi. Bahimu nyezi mgu ujo mtajiri sani, eka isho neshaka sababu mdohole, dabu ya ukaya, nga manzo mnifadhuye dini nezeo. Shika leo zendola nga mzifanya uhanamna itsoni yo. Hamado wakati ika unora wa swili, ya ukaba hazendolo wiji wafanyao, kwa tu iteneza izo uka, nga nlolo ili nifadhuye dini, au nifadhu yesheo. Hauke ingezi dojiri hei namna iyo katecho na mrulo na mrumishe namba nizango ashe magafuni watu kukulwa nesha na mwanada. Shema na rawasu ile daraja iyo, debo ya ukamru katu alini ya uka endola, ekamru mwendo ya alole, mwendo ya hifadho eshe ushahahe, ya mwaka ajobaki isha harumi amani hae, osu ni ula mrumishe ula waeche. Waja wijimru ya uka hei namna iyo, wei Aba Huraira, haka utafsiri mame hadithinu, haunesa ya uka hasiba kuna ufukara. Uka utilole ya ufukara, uka sababu urejeze ningo ni kapu lola. Bamtuna sallallahu alayhi wa sallam hama ukaya, haku ala Allahi fiya aunihu. Wa muwararu, ikawo mnyezi mgu subhanahu wa ta'ala, ujo wa auni. Imana wajuhu na nanumsanda wa mnyezi mgu subhanahu wa ta'ala. Bahime mwanimuwa nuwararu wawo, hoso niwe ayayinu inyakumu fukaraa yugunihimu Allahu mifadlihi. Bahuwa nuwararu wawo, nyezi mtume sallallahu alayhi wa sallam ngurambi ukai wa handanido. Ngurambi ukai ya almujahidu fi sabili Allah. Nemulikao nguwanoshe ijihadi, hasiba munezia ya mnyezimu, ili ya nusuruye dini ya mnyezimu. Mnyezi mgu bahe nguwa msimiali ya ukaya. Ngujo mnusuru hasibabu ya ukaya wanzu ya nusuru mnyezi mgu. Intansuru Allaha ya nusuru kuma. Eka mnusuru mnyezi mgu bahe nga mjo uhura na msaada wahahe. Na ukaya ngujo mnikani ya nusura. Ya haki ya bili. Au msaada wa bili. Ule kalansi zamba. Kuhuli hodo wa mwikawe kawata wakali mnyezi mgu haufanya hasibabu dae. Al-mukatabu alladhi yuridu al-adaa. Wode mruwa bili ikawo. Nguwane siwa ukango stahikia honda nene. Nele fungu no msaada pandama na wamyeze mgu subhanahu wa ta'ala. Demruma ikawo hajitole nafsi ya hae. Hoso ni mwe woi mfaume waha. Aurabe hoso ni mwe patro waha. Demruma ya hajitole ya. Auji huzo hoso ni mwe patro waha. Ya ukaya ene ya arunishihe hoso ni mwe patro waha. Weda ili aje ya mrehuri ya ke mungwani. Haukanga mjuwao mruma mungu mdhalilifu kabisa. Edalili na ukaya. Sonti priyo uji watu siwa mruma. Kususu wa mruha mwe ardu ilu ridiyo.
hauka haini mbuluha rumabahazi ngariju wawo ya ukaya iswalati iljuma katu iswali kwela urabu na mengoni mwa usilamu uwelesa ya ukaya ngabu wangu wafarubushi wa yejuma wa iswali ngabu wangu ikawo yejiswalati iljuma bengu ya wende wajomura zetawa buza yeswalati iljuma shaa yoti farubi hoso ni mwao eme mgoni mwando kwe ya mwao wa abudu mtuwana mruma mruma wa imu mrumume baada ya abu ya jihurawu ya uka katsina makazi ya ushida ya kaya au katsina mali za ushida ya jikongowe haruwemesha ya haa ya wangi ya wajibu ya rumishihe hata ajua henda hata kena maesha ya ujedesa uharuwe dini ya hae na anu haruwe dunia ya hae ebege yodo mbaka hami ya ukaya yekale wa rendegari rumishi hao koso ni mwa wangu wawo walizili ya oze solati iljuma ya wukabatisi mabwara ya hikaye niya wukanga rifanya oze hazizimu kwenye rimuli maesha rijikombo wa haruma wa wangu wawo rijerishibe rijihume ilize ya ibada za hatu zije zikamilishihe elege mnyezi mkuharegeri adi ya ukaya ujori nika wa msaada wa hae wa msaada wa raru hamiso na unumtume sallallahu alayhi wa sallam ya unisoka annakihu alladhi yuridu al-afaf demru ya lola baada ya weji huru ya ukaha kana unai she azma ya ukaya ilia lole ilia hifadhi yeshe ushahane na unada muhahe mnyezi mgu hamuhatizele kadula ukaya mgujo mtolea wona iwahe huo hena mna mnyezi mgu ya yakumu fukaraa yuhunihi mbuwa humi mfadulihi ehikanga nyima fukara baada ya mlola hautawakali mnyezi mgu bali mnyezi mgu yuhunihi mbuwa humi mfadulihi mnyezi mgu hujo unikawa utajiri wahahe haula ufadula wahahe haula utukufu wahahe wabuwa mwasi wa unalimu hauka mnyezi mgu subhanahu wa ta'ala yede mwini wasamiji yede mwini riski zinji za unikaye mgu wahahe ya mtowa harumatabu wa akulu kawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. شكرا. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول ويتبعون احسنا. اللهم افتح لنا ابواب الخير وافتح لنا ابواب الرزق يا رب العالمين. نرجو دعاء مع الشيخ محمد شرف. الفاتحه. اللهم زكي نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها وارزقنا قبل الموت توبه وعند الموت شهاده وبعد الموت جنه ونعيما وملكا كبيرا وارزقنا شرب حول النبي صلى الله عليه وسلم شربة لا نظمأ بعدها ابدا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. كوزي اخيرا وليس اخيرا aba ando jeze mikro yinu mana toto hangu ji berkwes de sewa he emilawa assalamu alaikum eh sadi lisa zamba aba ka fanyao ye bilanati aba ka kwesi lokaya tumbo kala halina hola he nse kawse ilo yuna abaye na watu bana baba ewa marhaba nani kai zotwa baba nu orto do so baba nu gabi mbai gabi kali bai garizijuwa wa bayo da niho wa wal haji man saidi kau tu desa mu isima ba kolonel da haji alu abudu wa musa wa lo ki sadani ngabo wa baba wa lo da niho wakati lo no hunu ngabo mze baba hasman na mamadi malim na sifosta hini na mama di bana mjini Itaraya na Abdala mjini na mjiwebe wafundi juu bada daweni ni mwana Muhammad Amuri ikawa na mji wa ikafikia kwa sababu sibeti sibadi bana hiyo bali babu jino jisa bas wadu wa baba wa dani na wajomba waduga na na Muhammad Ali Kaf ngabo Said Ibrahim ngabo Ali Madinu ngabo Lali ngabo Shadarwesh na mimba hao wabaki hapo wajua kumba kwa yote jereme batsene wewe ndio mara sisi tutakuwa ama
avocat cosse. En tout cas, on doit mazamba na odani ho sa tu avumbua. Garvumbua o si doa se mana fika o haji shabani o hamidu ika o wande mduka kwenye lakile zoda oni hatu. Gabo. Si vous m'avez dit bana, vous avez dit que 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 Et les gars qui ont passé, on les mène. On est dans le côté. Tu m'as dit. Avant ça, si vous au panier, vous avez dit Harus. Ramwendo, Harmane Daho, Lohanus Hajamane Bourana Majamamad. Il y a un peu de temps, je me suis dit, il y a un starabu, Tukufu Al-Hajj Madinouf. Hadungwa, le Hajj Al-Wasadimina, on dit le Major. On ne va pas. Ramwendo, pas de temps. A mon âme, c'est vrai que. When they are placed Al Hajj Madinu, Al Madinu, come again, can you not see the teacher? Yala, we have a Larino Scadamina Comore de Sambro, the Capuchin from Madinu Karam, Hatinze Pia Haja, Wodi Alolem, when I'm Shangu Heada, Haja Lewo, Leda Holabinu Lozemana, Akaja, we are Larino Pramada, who is at an apartment, get placed Al Marum Zemadinu. Badati Bumwa, Haji Madinuna, Mzala Salimina, Gabum Zewhat, Tuku Fumraf, Yalam Jini, Nyabeni, Haji Nadon, Gabo, Haji Azim, Abu Haji Ali Mumin, Bondo Ababa, Lord Nino, Haji Azim. Haji Azim, Gabo Joba Donibo, Gabo Postuhat, Tukuf, Ali Mohamedinu, Nemana Nyabiko, Na, Lekira Kapata, Ikao, Tinamna Tukumua, Lekira Kapata, Lekira Kapata, Wando Joba, Wadaonio, Na Shamsudini, Wali, Yassini Alam Jinwa Jaweni, Na Fahari Ahmad Ebura, Il faut que tu te fasses. Passe. Ah. Je suis là. Je suis là. Je suis là. Je suis là. Si vous pas subir la cafana de man, la ligue à mon mari, pas si tu as subir à Ola, à tisser Tibaba, subir la jali moumine à la fou, subir à Wenda même sa dernière bakou, Léo Katakaru Mamrou, au Kassamat Mufti, Amjokaya, sa dernière majeweni, Rondom Tinao, Chakam Jolido, Namse Watu Ahmed Juma, Ikawa, Wende Pusha. Amadi Juma. Subirawai, Hadam Jini Majina Sadani. Ikamba Bandem Sadani, Dazene Majori. Leo Kajaka Rumba Dem Zekajaka Hujarim Rum. Ikawali Majari Wumi. Akatuwa Wana Yuhan. Yasoma. Amahana, the Kashu Lamanukama Yukaya. Hinam Jumu Sulatasinu, Natuko Para. Shajana Beni Sadanamaku. Mwenda kwa juu ndu mulo wana kwa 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 k
Non, je... Saman, Saman. Quand tu dois jouer à Baba. Nous avons un de Kao, un petit salon. Vous avez demandé à soi de Bourra. Il y a un chipal. Il y a un carouchan. Il y a un chipal. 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 Il Masurufu de Aero Gaouni 250 euros avant Zigele que les Assadan. Je casse un peu. Zigele que les Zamagiran ont data Bibi Harus. Data Bibi Harus, c'est ce que les Data Bibi Harus. Zigele Gele Zamajewen. Zigele Gele Zamdani Wamzaza Banarus. Zigele Gele Zamaku. Zigele Gele Zasadani Parika Karanval. Nikish, mais c'est pas. Donc je vais aller en avant. Il est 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 Siri Kisha, avant toi, ma frère Wabal. Hachim Badi Sila Moudoula, Sima Baba Nassou. Hachim Amadel Yaman. Hachani Moumin. Hachani Moumin. Mohamed Saïdou Attam, Madame Kao. Madame Kao. Vous serez en Tindi? Ben, Mamoulou. Zéouhat, tout couvre moi de ça, regarde bien les Hadji Mohamed Saïdou. Nous sommes en train de se convaincre. Ah, je vais te demander si.
Les machins babia, Sadana Majoun. Et ma paix sera la Rumia la Léo, Rumia 5300 euros, Chanel de Leinu, Inéa Gazidja, Charika Houdja, les Ababa de la Rostad. La voisin Moussa Kazahavo, la joie de la semaine, ça fera pas de mal. Avant que je parle, et elle m'a tenu à Kama. Oh, elle m'a tenu. Joe Parem Manujo Kahu. Je ne sais pas. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwezi nga mjoka ya atarikudu amba ya izari ya banu walimu ya kawababa mnyambu ya izumu zinashiri alafu ya isimu yuporo mzimbaba shat mundo kanga anduwa mbe shiwari haukale lo shiwari nga shanzao shizimi shejungu nazinu lelo tihanda wa mwani lelo shawano wa mwani shihali haukayari kana mze wa hatu shimiji wa hatu uporo hasanali wa shimjwezi ambu alafu rikamuroni Dabi, Nejundu, nane mwana ya ma karani amada. Halafuola mduwa kado rikaba zimada sina he. Haduamba ukaya onwanu uanza na dodo onro na uwa pari ya naza isi muza hao. Halafu ya mzima ya upora shiwari, ya mzima ya upora Nejundu, ya mzima ya upora karani. Uwende mduwa ya kado karani onwawo haina nukua kahamba. Alafu onro wa jaji unduwa lelo abonge ya uramba uka ze isimu za hatu lelo gelazimuwa zife rumeze isimu izo zonda hau abonge kwezi simisi wabanu mjenjibu ezambu wabanu na mnye mshukurio letengwe kaudo la javanu kwa mboshiro njimaraba nuru onro haukaya umjiwa sadani huzo ndengwa kuyu nga mjiwa kawona bahati si uhunda tengwe jinji ekanga rifange mashuhuli shawo siku alele unu nga mjiwa kaya lizidi rani heli kaunda lindugu kaya hehe li umjiwa marisa ili ulio siku alele abungenga mboshelo marahaba ukaya kamjari ranzi kamnauri ranzi haukaya ni uranza abungetika haza nishukuru ya zenongo hizo ni ingazija mwarikili ya baro kwezi bali habo rihibibanu rijibu zenongo kaudo za mwabanu ya rijibu rambe hili ribo shee marahaba akua ramba ukana mwelimu abo shee marahaba hezenongo kaudo za mwabanu abongeri hibibanu rimbo shee ni marahaba nidaho la inyama hapibu ikaho ndo waka ukanzi walinde ledaho la nse riboshele marahaba boisufa usaini na wena mjoba kujundu njiwangikaho ndo maribele mwana mtukufu hoi marijilia hodahoni munu haukaya ngamjua ukaya sae nungu nopanda mwono mishe haina mdu ikawa ya tola mdu zumba ya uwe mdu huo ya uligwano haina mdu ikawa halika mdu dongo
halini yaundumbaindu hali mwomdu ya reda mbundo ezarahu demru ya rungwa mbutengwa nino rekange yako rekakati yao shamu hinyo rekakati yao hendamba ukabali fulani abdulfatahu warungu wangu abuze nungwa izono njisa basu wangu wawo geladhi mwomdu ya wanze abunge garishukuri yao umji wa sadani nedaho lenya nse nwa vika ulu wa baba dhukufu waloloda honiho nwa jomba wakabalia emwana hoi warere warumaida hoi lenya mahati kula tulina kwezi abunge rahansu ukanga mwendele nezimirongozi ya ukaya Banuri jiliwa, abonge kaya nduwa jiliwa, yagwa nutukuza ikawa nduwa nduwa jiliya, wadubesha marahaba, wekawa nduwa raliwa mzo, wangu wehanzi ngewa nduwa mbasa nukawa nduwa. Umahaji julio deka wa? Marahaba. Halo. Abonge kwezi? Halo. Bata siweshe marahaba, ya huwa ikawa nduwa kawalida, Awa basa inu Rija Garija wa umema na kibu Waheleda weka ono wa Rimi sababu Aukaya Rimi siwa baru Ne mwana nyanyi Mwana hanyu Mwana nyasi Swali hiburwa Swali hiburwa Waine mwika o Demru ya rizalia ya binti woi ikao swali ibura woi hazalwa arazaliwa haru mji wa sadani waru mwale daho lenya mahabibu ikao uo mwana mwana mshe wa mmadi nuhu ikao nga mji wao wakati kao wane msitara abu ya lao haruma Yegazija, yalao harumengwa kuyu, yalao harumja sadari. Kaukaitsihu, eyangiyo, yalao ya jahadari. Basensu ya kuja kumori, wakumori wakabushi. Alafuena mru, ya kazotipu kama zofashie. Yemeli, alafuena mwukaka, alafuena mwukaka, alafuena mwukaka, alafuena mwukaka, alafuena mwukaka, alafuena mwukaka, kashiro hao, kashiro kumori. Alafuwa waka walele mnumuri nino ukaya amintuwa shabuni Bahimadi muu Wende msitarabu ikawa wakati uwa haluwa paro agakani Haruoha Hamba ukawa ngea wanga nala uza shirushila nishipashi yerone ila haju Wende msitarabu mgazi jayapasha ambiyo handani Koja kumoni Wende mjomba wa swali ikura woi Na hajali wa hamada ikawonga mumona honga duwani mahuhunu wa ite mwaso ala hidurwa hazondu ala rimo ya johono suku aleno ya je angalie mwana hao ya sichodo ambi wazo ya johono angala la tene ya kutama kwa shuri aleno yu shuri angala la tene shaku shuri yonu kayao suwa inga mumona honga wa ite ali wa hamada mwaso ala hidurwa bali yao kwezi Kama tini shee mahamani kambaruga na ina mwananya wabila nasaruzi Swali ikuwa gene mwananya karani ahmada Ikao mwumjini sadani Kamu mwanao ikao hewe ya shibari Shae bazi maena swali ikuwa ikao hamba ukaya haina Sikuwa huja yago izo za karani Ama kaya swali ikuwa genga zija Shakarani ahmada Wonge baru, wonde wabili maswali ibuwa, ajahili baru, uloze mwanahani. Bija, rihulu kaya, ya monga mwanu, ikawo, mwawo honda honi, warengae mwana, wamba ukangela limuo, honda honi hunu, jiwe mbaba haki, kwezi, kasini mbaba haki, Ikaonge ulelwe mwana hoi Yawo haina mru
ulova awe mwana aliyo uone mwishahiru au kaswali ya zale mwana sha ngabwe mwa mzewa hatu ikao haja kazi urelele mwana harikala tseda ulwandu zatu watunga nikwaure nda umendore enmarika uenda shaka nukoto tikia uwani mkikao lezwa mana ulobda honi hatu de mwana nyasi awimu ikao mustah ikao ala humjini nyabe nyezi mbuya jahilia nyezi mbuya mnyeshi ahili isha Allah ta'ala hekara mamguna mkume kwa hindi mbaba ulobda honi hatu utangali liwezwa mana zoda honi hunu yasa yakasemwa na waswali wa mzaya ilonde na kanda mwambie ni habari ebadi yabo ngabo mzee wa hatu wa mkongojo mzee Yusuf Bakari uone mzee wa hatu mnyikulu ikao meilova badia yabo na apokamwendo na vanule lori yakamesetare zaua nguanu apokea wanoketu lazimu mdu anaboka ya reza aukakargani kwa dagi ikasha garumbao rungo Hito haru mwazoba Kundu haru zaili mwazimu Mwana mnyongofu Ikao, haini wani ikao ngeye Waru kwa hawa muzisa Mwaja Ne wabili mwahe Ali mwazimu Ali mwazimu Gabo Ne wabili mwahe Yusufa Amada aisimu ya mingu Ngawo Nimwananya Ngawo mwananya Ramadwani Ikawo Haina mungu Ya haja mahanu Ya henda yeso kadele mwananya Ikawo ndo mtu wawo Wainde mwana nyawa hali mwana aji Ramadwani Abunge Owana Watomba wada honi hunu Noana hume wada honi hunu Ngeladi muo Riwajue Enamna hao Ngeladi muo wakumbudwa Ngeladi muo zetakutuzao zonspia Zone hebanu akaba lelo Lubanu vambuoneha Lubanu vambuhuja Aonge Kundo Habu zama ni gurwa Kundo aduza Manje huma nadi Kundo aduza mani gurwa Mbaba wa hemwa na hatu Mbaba hama ni gurwa Mbaba hatu Ikao Harizali ya roka Wode mriyari zali ya sindira Uwane mbu ya rizali ya sindira Uwane mbu ya rizali ya sifori Uwane mbu ya rizali ya Uwana hatu walo hatu zatu Awangea uwane no Uwane mbu Raza kwa na sifori karaka Garigoka ya Koda honi unu Ndiyo mazwa mana Ikao, geladhi muo, wafuwe, heina, wanrimoka wafumbua. Awkanga asina mze wa hatu, mze wa hatu shos. Mze wa hatu shos. Ikao, mwone, mpika wane mloa wana wani hatu. Mze wa hatu, yako, geladhi muo. Wafanya jeju. Wakubaziha
nasina mzee wa watu Haji Mistwahi bwana kongenia mbeni nasina mzee wa watu Haji wote mzee wa watu mbaya atakwani mdada wa mdada hatu wote mdada wa mdada hatu mzee wa watu Mistwahi Zaire nasina nasina swadiki Mustafa Mtunga yala ongi nyambeni wode mbaye wa mbaba hatu ya wala zmari mkumbuwe wode mbaye wa mbaba hatu ngasina Muhammad Mwingi ya woka mjoka mbaba hatu kanaula uwa nubanu wode mjomba ulogo jolo kia vasa ngawo Afimu anwone mbaba ngabo alii ngawali na aje ya umbize hapa chama kama kuna mpulwa kadora ni mara kwa ngabo Ngabo emzwa atu Saidi Kibaba wonele kwa lobad ngabo emzwa atu ajali mumini waundo baba wa atu wona mumini abonge yabo ndamtokaya waundo wa sibia Saidi ndungenele fundula haye mkuparabanu na waundo wa tsanziwa kawaziwa mwesheje baba zindungwa zinona tabuti njeka yangu kwa janzi wana wazi wala funde sote zinu na tanisha wangu na kweni ya tanziwa na munga kwa lawama na kwetu kwa mata aku sira kawukipate abu kiyabu garantawo shukamu Ema bwana harusi. Ema bwana harusi. Aina mtu ya dalia. Ema no jabanu ya wakazula ya wakwa na harusi. Ya wakaja kazi hivi kaja kushia ya ndio bwana harusi jabanu. Ya bo kenye ya bo kazi. E mwana nyasi. Bwana harusi. Bwana harusi. Bwana harusi. Mwambie kwa ya hawa ikao. Kodaoni. Bwana harusi mzola mtaka mwanao ndio mwana. Wende bwana harusi ikao e bwana harusi woi ni dahoni eka na mparao walikuwa mundelo kaya enda ukaba ho walikuwa taenda ukaba ho au kama ni humu woi mbao au kambu mbo kambu mbo ukaba ho walikuwa mebanu kwa itoza haa Mola mo me lwano go le tota hai. Bolo au. Bolo mo ka ya mna ka mna ka jwa ka hiri. Au ka wa ka hiri. Wo wo kuni hania. Au ka ka mo mo be le au no ka. Mna ka jamma ni saidi. Mna ka jali wa mudu. Mna ka ka sa di Ibrahima. Au ka ya e ka mo mo me lwano go za zwa jina. Bana mo mo me lwano go ya toni zo. Dakika zihisa. Kena nungo zangu, mbuka wa mbili wazo. Wanukua mbili hapa kwa mbili ukaja sumba na mbogu. Na huo sumba na mbogu de wa zinzate mbogu. Wanukua hapa kwa mbili ukaja sumba na mbogu. Hakuwezo kwa zingu zikaa wa msiruni. Sharu mbili ukaja. Ya mbili ukaja. Ya wakahiri. Ya mbili ukaja. Ya mbili ukaja.
si waga wana arusi. Aukaga wazi ruzili. Si uzira. Si wanua sadani. Au si wanua mbakuni. Ezi nizoto zini si uzira. Ezi nizoto zini si uzira. Si wanua mbakuu. Na si wanua sadani. Noda ni kaudo jao. Aka si ura mnyezi mungu. Aku ingin berusaha mengisi minggu, wajah kasual. Aku ingin berusaha selebrasi dari hari mengisi minggu. Aku ingin siwura. Aku ingin disodok ini, disodok siwurifan, siwurifanya. Esabili, siwure masih mikiwaku. Aku masih mikiwa minggu. Wajah mengalah di minggu ambre. Aku kawan yang berusaha dengan wajah lorana, harusahu. Wajah berusaha dengan wajah zulha. Kumsujun, abang gaya aku, wanim dia lah di mungguang re. Abang gaya aku si ubura, gardu ubura, obana harusi, pasalam, umarah mungguai, ala wabarakat. Abang gaya aku si, dari para obana heri, ya jaya, ya, kualima, orang kasih jai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kita nak lihat kami orang kaya, bukan rumah kami. Mimi kami orang kaya, mimi kami orang kaya. Ada cakap orang kaya, kerja tadi. Ada sekam dia, sekam pun kami orang kaya. Aduh, goodbye. Alam wajib muskan. Adik muskan. Wajib selawat. Wajib selawat. Kau bayar apa sahaja. Pas. Tiba sah musk. Akbar. Bahasa kita ini berbeza. Bahasa yang buang gambar kita berbeza. Bisa bingung di Baraka. Mas eu ainda banco. Ah, mas ali.
Shezania Maku, Sadani Pari, Sadani Yanis Maraka, Banamaji Yamaku, Kasimitan Yamaku. Swali mubah